kama wewe umeingia katika masuala ya kufanya mambo yako ya wachina haya, naomba tuende hospitali kapini. China, walimwengu vyama hao, hawishi kunisakama, midomoni mali yao, atakacho anasema. Walimwengu vyama hao, hawishi kunisakama, midomoni mali yao, atakacho anasema. Ila wanacho kiona, wakataze vijana kutumia vidonge vya sumu, kwani ni hatari kwa maisha yao. Mambo yetu ya nimeipata bahati, walimwengu hawataki, wanashikana mashati kwa maneno ya maumbile amepewa na rabana, anyu vidonge vya sumu kama mnavyosema. Haya yake maumbile amepewa na rabana, anyu vidonge vya sumu kama mnavyosema. China uyo mke wangu mimi, China uyo anamsema vibaya, China uyo kazaliwa nayo, China uyo akipita tingisha. Mama, tatumia paka jasho natoka. Basi ni kompeshi. Anga chor, toka.